Tarehe 12 mwezi wa 8 ni siku ya kuadhimisha siku ya vijana kote duniani. Kenya kama mojawapo ya mataifa duniani itaadhimisha siku hii katika maeneo mbalimbali. Je, kijana anaitambua vipi siku hii ya vijana duniani? Kwa vijana inafaa iwe ya kupea vijana motisha sana sana wale ambao wana kazi kwa sababu usipokuwa na kazi unakuwa idle and your idleness wa inaleta mafikirio mengine ambayo si mazuri. Sasa tukue tu tunapewa motisha na tunapewa encouragement na tunafunzwa vile tunafaa kuishi hata kama una kazi, unafaa kuwa na side hustle ama kazi ya mkono wako ambayo unaweza fanya na upate mapato. A lot has not been done about the youth in Kenya. People are passing through a lot of things now economically and somehow personally watu wanapitia a lot of depressions, so maybe the government should do a lot because it seems it miss its meaning. Siwezi jua kama ni siku kama ya kuna sikukuu wala yani siwezi jua yani kiufupi. First wanafaa ku create awareness ndio watu wengi wajue kama siku kama hiyo iko, then pia wanafaa kuweka programs za vijana zinyo kwa pesa itakuwa sio vigumu kupata kama hizo njia zinyiziko za sahi kupata hii nini youth fund yenye iko sahi kwa sababu watu wengi wana apply lakini hawakui successful. Sasa kama kungekuwa na njia rahisi yenye watu wanaweza apply na bila kusumbuka, then wangekuwa wanatusaidia sana kwa sababu watu wengi sasa wanaangana tu kwenda kwa employed, lakini mostly hiyo sio kitu yenye inaweza kujenga taifa kwa sababu taifa yetu iko na vijana wengi sana. Sasa kama wanaweza wakapata pesa zenye zikawasaidia wakaanzia program zao ama biashara zao na wakajitegemea wenyewe, then tutakuwa tuna grow taifa vizuri sana. Ningependa yani serikali recognize sisi kama vijana juu unasapata vijana wengine asua yani mtu kama mimi si ndio ni I'm a university student si ndio. Lakini sasa kitu kama hiyo help loan hiyo yenye tunaipata kuna yani inaweza kukusaidia yani kulipa hiyo school fees. Lakini sasa mahitaji kama ya nyumba na kitu kama chakula hapo inaleta changamoto. Mimi na wasi wa vijana wenzangu waje tume waache kukaa maskani mabezi watafute the jeans kama unavyoona mimi sehemu nilipo mimi hapa ndo nakulia. Asa wenyewe nao wafanye juu chini watafute wasake ili mapeni mpunga kitu ambacho kwa Kiswahili tunaita mpunga watafute ili wapate kujiendeleza kimaisha. Hayo yamekuwa tu baadhi ya maoni ya vijana kuhusu siku hii ya vijana duniani. Nikiripotia Al-Shifaa TV jina langu ni Hanifa Abdul Karim.